Na hii wimbo mulianza lini? Ake nini watu wa nini watu wa maua mko na maneno. So ama ni aje watu wa Meru? Sisi tumesaidiana na Uhuru Kenyatta. Sasa hii makelele yote anatupigia ni makelele ya nini? Kuwa mungwana bwana na ukubali. Sisi ndio tulikusaidia mpaka ukakuwa rais, and that is a fact. You cannot walk away from that fact. Kitendawili huyu ambaye unamsupport saa hizi hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Ni kweli ama si kweli? Mimi na ati aya mumesema tumwambie Uhuru bye bye, aende nyumbani apumzike, na tutamheshimu na tutahakisha mambo yake iko sawa. Harambee!